Na mtazamaji, pigo kubwa kwa serikali ya Rais William Ruto, huku mahakama ya juu ikitoa uamuzi huu mgumu siku ya leo. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua inakabiliwa na wakati mgumu. Hali ngumu ya kiuchumi nchini imemwacha Rais William Ruto kukabiliana na Wakenya wenye uchungu na njaa, wanaona makosa pekee katika serikali yake. Licha ya changamoto hizi zote, mahakama ya juu imeipiga kofi serikali ya Rais William Ruto kuweza kuwalipa takriban shilingi milioni 2.5 wanawake wote walioathirika katika janga hili. Kulingana na habari za usiku sana Consolation for 1992, mahakama ya juu inaamuru serikali kulipa takriban shilingi milioni 2.5 kwa kila mmoja wa wanawake saba waliodhulumiwa wakati wa maandamano ya 1992 katika bustani ya Uhuru. Nikirejelea taarifa hiyo rasmi kupitia Runinga NTV, Supreme Court orders the state to pay cash 2.5 million to each of the seven women brutalized during the 1992 protest at Uhuru Park. Haya yanajiri huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kumshambulia Rais William Ruto.